Juhudi za kukifufua kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias ambacho kimekuwa kikiyumba yumba zinaendelea, huku usimamizi wa kiwanda hicho chini ya meneja Murasibu Romanarao ukiajiri mamia ya wakazi na kuanzisha zoezi la kupalilia zaidi ya ekari 750 za miwa katika eneo hilo. Wakizungumza na Balendwe Media, wakulima ambao wanatekeleza shughuli hiyo ya kupalilia wamesema wana matumaini kwamba kiwanda hicho kitarejea katika hali yake ya kawaida na kuwanusuru kutoka kwa umaskini ambao umekithiri miongoni mwao. Nashukuru Managing Director Bwana Rao kwa ajili ya kuja kuchukua kampuni ya Mumias Sugar, na kupitia kwake naweza sema kwamba hali ya kiuchumi kwa asilimia mbili imepatikana. Na nikisema kwa asilimia mbili, yani nasema kampuni kwa sasa imechukua maajiri watu kitu kama 10% na 90% imebaki nje. Kwa hivyo namuomba tu akiwa ananisikiza kwamba akipenda aanzishe kusiaga sukari ya mchanga. Saisi ana rely kwa ethanol na ambayo haiandiki watu wengi. Na mara mingi kiwanda cha Mumias Sugar wakati kilikuja hapa kilikuwa kimeajiri zaidi ya watu 1800. Na kwa saini hawapiti hata 200. Kwa hivyo ninamuomba kwamba akianzisha kusiaga miwa, kuna wakulima ambao wamepanda miwa kule nje, atawachukua, atasiaga miwa yao na watapata pesa. Familia zimerejelewa, kwa maana familia mingi zilikuwa zimevunjika. Na bila pesa huwezi kumudu familia, huwezi kuishi na bibi. Bibi kwa mara mingi anataka kushuka nywele, anataka nguo nzuri, kila kama kawaida ng'ombe, huwezi kukamua ng'ombe kama chashiba. Wakati huo huo, kiongozi wa wakulima hawa Peter Silasia ameitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kutoa kima cha shilingi milioni 100 zilizokuwa zimeidhinishwa na bunge la kaunti hiyo za kusaidia kufufua kiwanda hicho, huku pia akitaka mswada wa sukari unaopendekeza kuwepo kwa maeneo ya viwanda za kukuza miwa zao kuidhinishwa. Ombi letu tu kwa heshima ambayo tutaomba KRA ni ya kwamba wapatie Mumias Sugar ile waiver ambayo itakuwa at least for the next 2 years so that inaweza kujistabilize. Alafu pia tutaomba serikali wenye kapado wa power, tuko na zile cost ambazo zinakuwa kwa levy, Kenya levy, fuel levy na other costs, so that we subsidize the cost of electricity. Na tulikuwa tumejua kampuni itaanza mwezi wa 10, lakini tumekuwa tangu hiyo mambo ya corona tumepata information ya kwamba hata zile spares ambazo wali order mwezi wa 2 ndio zimekuja LC, that is letter of credit, ndio wame open size. So we are hoping that Mumias Sugar inaenda ku revive, and we are praying and asking that government to support, and we want also to ask the government official receiver ambayo ako under the office of the attorney general ya kwamba tunaomba serikali ikaweze ku remove all the through the office of the official government receiver all those court cases ambazo ziko against Mumias Sugar for the next 5 years, so that zile banks kama KCB zinaweza pump in more money into the company. County government, as they had passed a bill ya kwamba what budget ya kwamba wame allocate 100 million kwa Mumias kwa sugarcane growing farmers, we want that money pia ikuje kwa farmers. And pia kwa sababu of unhealthy competition ya mambo ya sugar industry, we are supporting 100% the sugar bill ambayo italeta mambo na zoning, because if West Kenya is not willing to support Mumias Sugar, we are now claiming that tukue na ile zoning whereby hii ni eneo la Mumias Sugar ambayo itakuwa ina grow miwa na kutoa pale, kwa sababu wale sasa hawana imani na sisi na wataki Mumias Sugar iamuke. Hata hivyo, wakulima hao wameitaka serikali kuweka mikakati ya kisheria ya kuzuia ufisadi na siasa ndani ya viwanda vya sukari. Naweza kuomba tu serikali kwamba iondoe siasa kwenye viwanda vya sukari. Unajua viwanda mingi zimeporomoka kupitia kwa siasa mbaya na ufisadi. Watu wengi wanakuja wanapora kwenye makampuni ya sukari, wanaenda wanajenga magorofa kule Nairobi, Mombasa, watu wanajenga mabangalo, na serikali huwa haimakiniki. Kwa hivyo serikali kimakinika iondoe siasa kwenye makampuni, kampuni zitaamuka haswa sana kununua sukari kutoka nje. Naomba serikali yetu kama inanisikiza iachane na mambo kununua sukari kutoka nje, kwa maana hiyo sukari haina ubora, haina udhamana. Sukari kilo moja kwa nyumba inamaliza siku moja, na huko na watoto 10 au watoto 6. Kwa hivyo sukari kilo moja kuwekwa kwa chai haifiki, kumaanisha sukari ambayo wanatoa nje haina ubora kuliko sukari yetu ya Mumias hapa.
na kiwanda chetu cha Mumias kilikuwa kinatengeneza sukari ya kiwango cha juu.